hii ugali ilikuwa tamu. Mwanzee vile tunakula. Mwanzee tunakula ugali lunch. Wow. Eh, tamu na kuambia. Yeah, kwanza sasa nimeshiba. Sasa ni kama kutafuta kitu kingine. Sasa hivi. Sasa kuja basi tukule moja. Hapana, huli tibain kuongeza. Si unashiba. Kuja tukule. Honestly, this is not what I want for a man. Ebu niyake ingine. Like you should know nikute ngapi? Oh, tulia babe. Babes, tumekula tu asubuhi tumekula mchele. Na kuambia umeniambia hata umekula. Nimekuambia this is a snack. So please acha kwa kama ni wewe. Unachanga pesa. See, you're supposed to treat me as your woman. Sasa ai stashika. Asa wana we. Niyake zote hapa. Oh yeah. Niyake tomato hapa. Oh yeah. Nisikize. Please. Baby, stop making a scene out of here. Ai, shida kwa ni nini? Zile zote tumenunua alais, tumekula kwa nyumba. That was not enough. Lexi, umesulisama utaniafford. Oh my father, my God. Honestly. Fafa. And we have a lot on our account. And that's a Sayuna account that is a loss. Ai. Babe, why should I talk about this? Because wacha kwanza nimalize alafu nifungue zingine. Like, what is wrong with you, baby? Are you even serious right now? Oh my goodness. Oh, so you are disappointed, eh? Ujo mi chenye inanistua, asubuhi tumekula mchele ya jana. Tukapika lunch ugali. Na omena. Mwambie asikie. Bado yote ujashinda. Kujeni msikie. Jeez, you're disappointing me right here. Okay. Ukwa kukunya kunanga hata serviettes. Ziko zimeisha madamu. Nisa shanga wakati nimefika. Umemaliza nikupe ingine. Shida yako ni nini? Kuna afikira mimi. Oh. Utaki nikupe ingine. Na kama sitakulipa. Sina unaona malizia nataka. Do you know I can buy even this job? Oh. Na even I can buy you as a person. So please. Kula yangu sasa niende home. Bata nikutumiza pesa zako. Mi fact that sijui. Hizi smokies zimefanya niachwe. Hizi smokies zimefanya niachwe and that's not. Utapata mwingine. Chukua. Husband connector. Acha nikutumikwa pia agent. Sio nini? Ngia hapa. I can't even afford. Uko na simu tape gani juu kuna venye pesa zazingia. Madam, tuma pesa uende. God, you, I don't know. Wewe unakuanga business woman. Are you even a business woman? No, send money. Jeez. Chakua woman. Oh boy. I really pity. Tuma pesa madam. Ndio hizi. Uko shume tu. Na hizi. Hebu ni confirm. Anyway, confirm your money.